mugamo tenye kubuta we igoro mungu adeke wera atuke gavana wa Kirinyaga nyonia ina moko. Nasema kongole na congratulations kwa serikali kwa sababu ya kufungulia bodaboda leo. Operation ya kushikamata bodaboda imefunguliwa na imefungwa kabisa. Na mimi nataka niseme hao vijana ni vijana wetu, si ndio? Si tunafanya kazi na hao. Na hao vijana wanapeleka nyumbani pesa ya chakula, si ndio? Hao vijana wanalisha wazazi wao na wanapeleka watoto shule. Kweli ama urongo? Kwa hivyo mimi nataka hiyo mikakati serikali iharakishe ya kuwapatia leseni wale ambao hawana. Si mnajua nilikuwa nimeanza hiyo mikakati ya kupatia leseni wale wanabodaboda ambao hawana. Sasa serikali imesema leseni ni ya bure. Na wewe usikae hapa Karumande, tafadhali tokelezea. Fanya nini? Enda upatiwe leseni, uchukue insurance. Alafu wale ambao hawana vyama, tafadhali fanyeni haraka, fuateni mikakati. Ingieni kwa vyama, SACCOS, ambazo zenyewe zinawasaidia kupewa pesa wana bodaboda ama namna gani? Si mnaona tunapatia wamama wale wako na vyama, tunapatia bodaboda ambao wako na vyama. Tafadhali za nyinyi, jaribuni haraka iwezekanavyo mpate zile cheti ya vyama. Sasa I don't want to be in a position where, kama juzi nilikuwa naenda kuplead na polisi kule kwa station. Nyinyi ni wajibu wenu pia. Sisi ambao tuko katika viti ni kuambia tu, endeni mchukue leseni ya kuendesha bodaboda. Ndio na sisi tuweze kufanya kazi na nyinyi kuwaletea pesa ya serikali. Hiyo ni sawa. Mtafanya hivyo.